kule wakati tulikuwa tunauliza mambo ya position ya lease ya hii shamba ya Voi Sisal Estate, na tulikuwa tunafuatizia na kufanya uchunguzi ni kwa nini lease ya Voi Sisal Estate inasemekana ilikuwa ime expire, na ni kwa nini inasemekana imekuwa renewed. Manake ku renew lease ina processes zake. Lease ya shamba ikiisha, hiyo shamba inatakikana irudi kwa county government, na huo wakati sijui ni wakati gani iliisha, lakini wakati iliisha ilikuwa inatakana kurudi kwa county council. Na nafikiri commissioner wa National Land Commission ako hapa, Professor Twitek, atakubaliana na mimi kwa hilo. Kwa hivyo tulivalia njuga hilo swala, tukalifatizia, na kuna siku tumeenda na governor na wabunge kule kwa Ministry of Lands tukitafuta file ya hii shamba. Na kuanzia huo wakati sijasimama kufuatizia mambo ambayo yanatokea kwa hili shamba, na mpaka wakati ilifikia nikaambiwa ya kwamba wale wakaaji wa Mkameni ambao ni original residents wa Mkameni wamepewa shamba. Nijuavyo na vile mlikuwa mmeongea ile siku ni kwamba mlikuwa na shamba hapa na mlikuwa mnaishi hapa, ni shamba yenu ya jadi. Wakati investor anakuja mlikuwa ndani ya hili shamba, lakini kwa sababu ya encroachment ikawa investor anasogea karibu na mashamba yenu. Na ile siku tulikuja mlituonyesha makaburi. Sasa ule wakati tulikuja hapa tuliambiwa kuna 28 families walikuwa wanaishi hapa. Tukashangaa, tukaambiwa ya kwamba hawa 28 families wanapewa 35 acres. Kwa kweli 28 families, labda ilikuwa ni miaka 28 families miaka ya 80. Leo lazima hawa watu wameongezeka, manake wamekuwa wakizaana. Tutafanya namna gani? Ile iliyotuleta hapa ilikuwa ni statement, na statement huwa haiishi. Waziri anakuja anatoa presentation yake, lakini kukiwa na maswali mengine ya kuuliza, kwa kimombo tunayaita supplementary questions, tunaweza endelea kuuliza. Na nafikiri Victor uko wapi? Victor, mengi maswali ya kiwemo, kuna mtu alikuwa na shamba na huyu mtu akatransfer kwa mwingine, na hii shamba imechukua loan, na hii loan imekuwa collateral ni hii shamba. Nimeuliza maswali mengi sana, na ile lease ambayo inatumika saizi ni ya 1993. Je, kabla ya 1993 hakuwa na lease nyingine? Mimi nimeuliza maswali mengi sana. Kwa hivyo nafikiri kwa ile statement, chairman, utanikubalia kwamba tutoe report ya yale maswala yote ambayo tumejadili kuhusu hili shamba, na maswala ambayo kwa Hansard, na zingine ni written documents ambazo NLC na Ministry of Lands wametuletea katika kamati yetu ya Senate ya mashamba, ili tuwapatie hawa waone kwamba tumekuwa tunafanya kazi. La pili lililo tuleta hapa leo ni swala la wale Mkameni original, kwamba itakuwa kuaje 28 families wapewe 35 acres, na hao watu wako na familia. Ndio tumesema tutafute mbinu na Ministry of Lands, ili yale maombi yenu vile yalivyo, kwamba labda ile shamba ambayo itawatosha ni zaidi ya ekari 150,
ni kitu ambacho kinawezekana. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu baada ya hapa tutaita bado NLC, tutaita bado Minister of Lands, tuwaulize je ni njia gani tutakayotumia kama Senate ili watu wa Mkameni original wapate shamba zaidi. Wanaulizia 150 acres ama labda ekari 200 huko, inawezekanaje? Nikaje leo inagawanywa 50 by 100 50 by 100 50 by 100, lazima kuwe kuna change of user. Kukiwa na change of user, ni lazima mwananchi awe amehusishwa, ni lazima county government iwe imehusishwa. Na kuna siku wakati secretariat itatoa report, they will bear me witness, nilimuuliza Mungaro ambaye aliwakilisha waziri wa ardhi hiyo siku, itakuwaje shamba agricultural land ambayo nyinyi ndio mmepewa, mmepeana lease hold, imeanza kugawanywa gawanywa vipande vipande bila kuhusisha ministry ambayo alipeana hiyo shamba, ambayo kama ni kubadilisha change of user na watu wa Ministry of Lands wako hapa watasema ninaongea uongo kisheria, kwamba county government wataulizwa watoe maoni yao kuhusu kubadilisha change of user. Lakini yule ambaye atakayepitisha ni Mother Ministry ya Lands, ambao ndo walipeana nini original grant. Kama nimeongea uongo, tutawapatia nafasi wako hapa na watatueleza vizuri. Hata nikiwa naongea leo, kuna mtambo pale unashika haya maneno ambayo ninaongea. Nimewaelezea hiki ni kikao cha bunge. Kikao cha bunge hatukuwapatia oath ama kiapo, lakini hutakikani kudanganya katika kikao cha bunge. Kwa hivyo wale mawaziri ambao huwa tunaita pale, hata kama ni PS ama ni CAS ambaye amewakilisha waziri, huwa wanaongea wakiwa na kiapo tayari. Wanaongea under oath. Na si mara ya mwisho kamati ya mashamba, na nashukuru rafiki yangu Senator wa Nyandarua Mwangi Gidhiomi amekuwa very supportive, na amekuja Taita Taveta na tumepata matunda mengi sana kwa sababu ya hii kamati ya mashamba. Kwa mfano 3 weeks ago tumekuwa na mkutano na Kenya Airports Authority kwa sababu ya mambo ya Ikanga airstrip. Hii airstrip imejengwa for the last 8 years, lakini wale ambao walikuwa kwa airstrip mashamba yao yalichukuliwa, hawajawahi lipwa. Lakini nashukuru kwa sababu ya statement na petition ambayo tulipeleka kule Senate, watu wa Ikanga airstrip in the next 3 months watalipwa pesa yao, na ni kwa sababu ya hii kamati ya mashamba. Tumekuja hapa pia kwa sababu ya barabara ya Voi Taveta Holili Road. Kuanzia barabara ijengwe, kuna wengine hawakupata fidia, wengi wao hawakupata fidia, lakini kupitia kwa hii kamati na kushirikiana na National Land Commission na Kenya National Highways Authority, wale ambao wamebakia hawajalipwa ni wachache sana, kwa sababu pia wao kuna hamu ya mashamba. Jana tumekuwa Isangaivishi, tumeenda mpaka Machungwani, leo hii tumekuja hapa, tukitoka hapa tutaenda Msambweni na ileo na mambo ya bata, alafu turudi Mombasa, turudi Nairobi, na tuketi na hii kamati tuandike report ya vile tumeona na mapendekezo yetu, tuyapatie taasisi mbalimbali za implementation, sana sana Ministry of Lands na NLC, ili watusaidie katika hii kazi. Nafikiri ambao ama labda kamati yetu inafanya mambo ya uchafu huku nyuma, ndio maana labda hatujaleta report. Imebidi nitumie muda kidogo nifanye damage control ya kwamba kamati ya Senate ama Senate yenyewe ndio imejulikana Kenya kwa kutofanya mambo chini ya maji. We don't do fishy things. That's why tumemanage heshima yetu, na Senate ndio inaaminika Kenya kwa kutoa mambo wazi, kwa sababu hatuna ulafi, hatuna kichini chini, na kazi yetu ile kubwa tumepewa na Wakenya ni kulinda magatuzi, serikali za magatuzi na wale wananchi wake. Huwezi linda watu na mali zao kama una ulafi.
Kwa hivyo ndugu Mwanjala nakwambia kabisa ya kwamba sisi hatujahongwa. Kama kuna yote amehongwa hapa, tumesema ile miungu ambayo makaburi yalivunjwa ya watu ambao walikufa zamani, tawashika, haya ni mambo yao. Kwa hivyo ninasema mimi binafsi yangu sijakula hongo kwa sababu ya shamba ya Mkamenyi ama shamba yoyote ya mwananchi wa Taita na Mtaveta, na sina hamu ya kula pesa yoyote kwa sababu ya mambo ya mashamba. Mimi ni mweupe kama pamba. Sasa basi, kwa kueleza kwa kifupi, watu wa Mkamenyi wana shida, ndio ni maskota, tunakubaliana. Na wamekuwa kija ofisini mwetu mara nyingi wakilalamikia sehemu hii kwamba wao wamezaliwa na kulelewa hapa, isipokuwa hapa ina title. Hiyo inatukwaza sana sisi kama ofisa technical jinsi ya kwenda mbele. Lakini mwaka juzi sehemu hii ambayo ina title, the owner aliamua kusema atawagawanyia, ambayo zimeongea ni eka 35. Bwana Mwachuga akaja ofisini mwetu akiuliza itawezekana vipi, kwa sababu after subdivision yenye ilifanywa 35 acres walielekezwa kwa ofisi ya Land Adjudication and Settlement ili waweze kugawanyiwa, kufanyiwa individual ownership ambayo itatoka title. Mwachuga flatly refused. He said they cannot accept. So nikienda nyuma, kuna wakati tulikuja na Mheshimiwa Mgaro Kas hapa, nao wakamweleza shida hiyo. Kwa kifupi, sisi katika ofisi ya chini hatujapewa mwongozo kwamba tuweze kusettle watu wa Mkamenyi. Tunangoja vile alikuwa amesema atawapea majibu ili tuweze kuona jinsi tutawasettle. Sehemu hii yote ni eka kama 4,000, lakini imegawanywa into block, of which senator umeongea sana kwa kirefu. Lease ya sehemu hii inatolewa kulingana na advice ya county government. So mheshimiwa waziri yuko hapa wa county government, ataeleza kwa urefu ni vipi kama lizi ilipeanwa, kwa sababu lazima ianzie chini ndio ielekwe mpaka sehemu hii ikubalike. Mengi sitaweza kuelezea kwa sababu tunataka ni haki ya wale ambao wanahitajika kusaidiwa wasaidiwe. Sasa dawa iko kwenu nyinyi senator, mkitukaelekeza basi nasi tutafanya hivyo. Asante. Umeupiga back pass. Sasa unapata vizuri. Pata vizuri. Kwa hivyo vile umenipatia mwelekeo pia, na mimi unajua ni msomi, na mali tumefanya kazi na yeye nikifunza university. Huu mpira ataucheza hivyo hivyo. Sasa kuna watu wawili hapa. Kuna hata governor wa Taita Taveta County ambaye mimi namwakilisha na hii gari. Wananchi wako wengi hapo wanataka kuingia kusikiliza bunge la Senate. Na tunajua kwamba kuingia kwa bunge, vikao vya bunge hata mkiwa Senate, wananchi wako na ruhusa na haki ya kuingia kuwasikiliza. Lakini sasa hii haki haipo mbele yenu. Sasa mkiona watu wanakuwa na kiburi namna hii kwa serikali kuu iko hapa ya kitaifa ya Senate, hawa wananchi wanaweza kufanya nini hapa? Si kitu kama hao. Mtu anawanyanyasa mbele yenu wakubwa hivi, sasa kiburi yuko hapa na mnaona anashirikiana na polisi wa Kenya. Kenya Police Pub Nino Administration Provincial Administration wanashirikiana nao huko nje kwa gate kuwanyanyasa, wanawazuia kuja kusikilizwa.
nafikiri mmepata ushahidi wa kutosha, wananchi wa Mkabenyi wako na shida. Hiyo ni ujumbe wazi umefanyika mbele yenu. Wewe unafanyika mbele yangu, lakini nashukuru leo unafanyika huko. Yuko hapa. Hiyo ndio kwanza. Kuhusu petition ya hawa wananchi wa Mkameni, mimi sitakuwa na maneno mengi mwenyekiti ya kuzungumza na waheshimiwa maseneta. Ni kwamba mimi nakubaliana kabisa na hayo mambo ambayo anasema. Wote ambao wameeleza, kwa sababu tumekuwa tunashirikiana tukipambania hii hali wakati wote. Na kwa ufupi tu mimi kusema, badala hata mambo mengi kuzungumza eka ngapi, sisi msimamo wangu tangu nichukue hii nafasi kwa waziri wa ardhi wataita Taveta, na huo ndio wa governor, mheshimiwa governor Granton Sambosha, governor wa county ya Taveta, msimamo wetu ni kwamba tusiseme maneno mengi eka ngapi. Wananchi wa Mkameni, hii ardhi ni yao, warudishiwe ile ardhi ilikuwa haki yao wote kabisa. Hakuna maana mengi wanajua, na tena kifanyike kwa haraka hii mambo yengi kuzungushwa hapa na maofisa wa kitaifa wa ardhi. Oh, si nini akijafanyika hili hizi namna gani? Haki ni kwamba area hii ya wananchi wa Mkameni inajulikana, ushahidi uko mkubwa kabisa, na sasa mnapatia mabepari ruhusa ya kuendelea kufuta ushahidi. Makaburi yao yako hapa, wanajua mipaka yao, wao wenyewe wanajuana nani ni nani, wana historical memories, wanajua mambo yao yote, jinsi walikuja hapa wakati gani na wako gani na nini kilitendeka tangu zamani hizi za kuja kwa Sizewell Estate. Kwa hivyo maeneo yao wanajua. Sasa sisi tunasema badala ya kuenda kuwazungusha wananchi technically na kutumia sheria, kwa ufupi wananchi hao wanasema yale maeneo yao warudishiwe vile yalivyokuwa, hiyo haki yao kabisa. Wao wanajua mpaka yao walikuwa wapi, wako na wazee na ushuhuda wao ulikuwa wapi, madai yao wazudishiwe hiyo yote waliokuwa nayo. Sio kuja hapa, hiyo ni nyanyaso kuwafanya watu wajinga. Watu wamesoma. Hadi unanyang'anya watu alafu ndio unakuja kuwapatia eka 35. Mtu ameibiwa, wewe uko na sigara 20 kwa packet. Uibiwa sigara packet moja, alafu mwenye kukuibia akupatie sigara 3. Sasa hiyo itakuwa nini? Ni haki gani? Huo ni wizi wa kufanya watu wajinga. Ndio naomba nyumba stahiki, waheshimiwa maseneta, haki itafanyika wakati mtaamua kwamba wananchi wa Mkameni warudishiwe haki yao. Wanajua maeneo yao vile yalivyokuwa, ushahidi upo, hauendelee kupuzwa na kadiri ambapo mambo yanachezwa technical, nini sheria gani inafanywa na maofisa wa kitaifa. Hata wakati fulani naomba seneti, tafadhali, hapa Taita Taveta tuko na matatizo mengi sana ya ardhi. Tunashukuru nyinyi seneta, seneti mkiongozwa na Mwangi Githiumi, sijui mmerudi hapa mara ngapi. Tatizo hili ni kubwa, jinsi seneti inavyolichukulia kwa kutilia manani ili swala la ardhi Taita Taveta. Tungeomba wizara ya ardhi ikiongozwa na waziri wa ardhi ambaye yuko Nairobi, tafadhali alichukulia hilo kwa manani. Hata yeye mwenyewe aje kwa ground vile mnavyokuja. Najua maofisa wake wako hapa, watamuona mwakilisha, lakini tunamuomba aje kwa ground, aje wasikilize wananchi, mkiwa na awe hapa vile mnavyofanya nyinyi, ndio aone hali halisi vile ilivyo. Karibu sana kuchunguza mambo hayo yote kwa kirefu. Huzi ardhi hapa, mchunguze mwenye ardhi hata ni nani, yuko wapi mwenyewe na anafanya nini yule mkubwa hapo. Muangalie ufisadi ambao unaonekana unagubika
zoezi hili ni nani? Mkizungumza mambo hii ati ya change user, sisi watu wa county ndio tumepeana hiyo lease hapa, kwa kweli hiyo si mambo yetu. Hata hebu mgeti njoo hapa tafadhali, namwambia chief officer wangu, technical officer, ufafanie kwa kirefu hii swali kwamba tunaambiwa sisi ndio tumepeana lease na sisi ndio tumekubaliana jinsi hii ardhi itatumika change use. Hebu tafadhali comment kwa haya. Mwenyekiti wa kamati ya Senate ndugu Wangi Gidiome ambaye ni senator wa Nyandarua, senator wetu ndugu Mwaruma anazingatia mambo matatu pekee. Kwa ufupi, mambo mawili nipo nayo na hakika sana, nitaongea nipo nayo na hakika kweli. Jambo la tatu ninadhani, nafikiria kuna kitu, lakini hicho nitawaachia wenyewe watatua. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Senator amegusia kuhusu title, the lease. Kile mimi najua, kwanza mimi naitwa Ngeti Ruben, ndio county chief officer wa lands katika county government of the database. Hakuna Ngeti mwingine, na mkisikia Ngeti ni mimi, maana nimesikia mazungumzo mengi, oh Ngeti alifanya, ule Ngeti mnasikia nani? Ni mimi, ni papa. Wale ambao wanijui wanione sasa. La kwanza, lease renewal. Stakabadhi ziko Mheshimiwa Senator, vile hili shamba lili renew ile lease. Ushahidi kulingana na stakabadhi ni kwamba ile release iko na utata, ilikuwa renewed irregularly. Mimi ni ofisa wa serikali, there is documentation evidence kwamba that lease was renewed irregularly. Hiyo tumemaliza sisi, tulifuatia as a county government, we have got no role in new lease renewal. Ile tulifuatia paka Mombasa kwa registrar, akasema jambo imekuwa renewed, it is regular, it is illegal, tukakataa naye. Lakini sisi tunajua hiyo kitu haikufanywa kwa njia inayotakikana, full stop, period. La pili, change of use and subdivision. Na naongea hapa nikijua kuna vyombo vya usalama, kuna DCI hapa, kuna NIS hapa, kuna EACC hapa. Kama afisa wa serikali, bila Mwenyezi Mungu, I did not consent to change of user and subdivision. Huo ndio ukweli. Ilikuja kwangu kwa mezangu, ndio nikaitisha stakabadhi fulani. Hizo stakabadhi hazikuja mpaka leo, nazisubiri. Na kama kuna consent ilipiano ya subdivision and change of user, huo ni ukora, na vyombo vya usalama vichunguze. Ikiona tulihusika, si kesho na si leo mchana, ni saa hizi, wanichukue kama Ngeti, niende wakanitie kuingia huko kisimu, kwa sababu tukifisha sisi. Na nilikuwa hapa wakati ile senator alikuwa hapa, tukaongea mambo yalivyokuwa, na mpaka leo nasubiri stakabadhi zije tuzizingatie, kama ziko sawa tupitishe, lakini hazijakuja. Kwa hivyo county government haijapitisha. Hilo ni la pili, na uhakika. Kwa hivyo wananchi wa Mkamenyi, mimi ndio Ngeti, na mkiniona mkisikia ati Ngeti alipitisha, Ngeti ni mimi, mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya yale makaburi yaliyovunjwa, na hapa nayo kwamba sikupitisha hiyo kitu. Ni sawa, tumekubaliana. Jambo la mwisho, kunao uwezekano kwamba tunachelewa sheria hapa, tunazungushwa mguu. Hilo sina nalo hakika, lakini kuna uwezekano kwamba kuna watu wanatuzungusha mguu hapa, wanatumia majina ya ofisa wa serikali kutupeleka visivyo. Hiyo tunawachia Senate, Mheshimiwa Mwaruma. Kuna watu sisa misjuhi na nani, lakini kwa sababu hatukupitisha mambo ya subdivision na change of user, na inafanyika na inasemekana maswali pitisha, kuna kitu ambacho hakieleweki. Na najua nyinyi kama Senate mko na uwezo wa kubaini ni kina nani hawa, ama ni upi huyu anatupeleka in circle kuchezea shere ili kutugonganisha sisi county government na wananchi. Hayo nitaachia hapo. Hili la tatu nimesema sina hakika, lakini kuna uwezekano mkubwa. Mimi nimeoka, mimi sasa ni mzee, niko kwa serikali miaka 24, miaka 25 katika land. I am saying this because I have confidence that there is somebody playing games with us and with this land.
Nyinyi mtawashia hapo, mheshimiwa waziri, ongea na watu wako. Asante, samahani, tutachukua muda. Asante sana Senate, mwenyekiti, samahani, tumechukua muda mrefu kidogo, lakini imebidi tujaribu kufafanua mambo kidogo. Kini mimi ninamaliza tu kwa kusema kwamba hawa wananchi wameteseka sana. Naomba Senate, tafadhali mtusaidie hawa wananchi wasiendelee kuzungushwa. Kile kitu ambacho tunaomba kifanyike kwa haraka, hata ya mambo yakiendelea kutendeka, ile ardhi ambayo ni yao warudishiwe maeneo yao yote vile inavyofanyika. Na huo ndio msimamo wa governor wa Taita Taveta County, mheshimiwa Francis Sambosha, ambao pia ni msimamo wao kama waziri wake wa ardhi, kwamba hawa wananchi wanajua ardhi zao na kwa maeneo yao, wasiende atukagawanywe eka 35 na makaburu. Alafu ya ardhi ya national government wamesema ya kwamba hawajahusika. 31st, itakuwa ni 31st of March, tarehe 31, tupate hiyo report, kwa sababu national government, minister of lands wamesema wao hawahusiki na mambo ya kubadilisha ya change of user. County government nao wanasema wanajua ya kwamba mashamba yanagawanywa into blocks na kuuzwa, lakini hawajahusika na stakabadhi za kugawanya hawajapata, hawajapitisha. Je, yule ambaye anafanya hiyo kazi ni nani? Ama namna gani? Mimi nilikwambia hili swala round hii patachimbika, na mimi sina uoga, tutalifuata mpaka ndani. Nalikwambia mimi ni mweupe kama pamba. Sasa kwa vile tuko na MCA managers, tuna manage kwa niaba, kwa niaba ni kumanage na kumanage. Sasa utauliza mwenye shamba kama hii lease kisha siku ya leo, lease kisha, mwenye hiyo lease atatuandikia sisi National Land Commission, wakituandikia ati anataka renewal, sisi tunarudisha kwa mwenye shamba. Uliza mwenye shamba, unataka hii shamba, hii lease ikuwe renewal ama la? Hiyo ni kazi yetu. Na county government wakisema don't renew, we will not renew. Akisema renew, we shall renew. Hiyo ndio iko. Tumesikia, imezungumzwa na mingine ya kusikitisha. Sisi kama viongozi, kwanza mimi nalani kitendo cha kuweza kuvunja makaburi. Hicho ni kitendo kibaya cha unyama. Yule alilala pale chini ni kiumbe mwenzako kama hivyo wewe. Mpatie heshima. Ni jambo baya sana kusema la kweli. Mwanadamu akifa hufa mwili lakini roho iko hai. Kweli si kweli? Hichi kitendo, chairman, mimi kama kiongozi, mimi nakilani sana. Na hii maneno, yeye ndio MC wa hapa, ndio kiongozi kutuleta sisi paka hapa. Mimi nadhani kitendo kama hicho kibaya sana. Na nyinyi wakazi wa hapa kaunti hii, haki ya Mungu mimi naambia, na juzi jana pia nilizungumza huko Taveta, mshukuruni sana huyu seneta wenu Mwalulu, mwanani Mwaruma, mshukuruni sana. Yeye anawafikiria nyinyi kila wakati. Sinikori Sibazi, hiyo ndio kazi yetu. Mwaruma na wakaaji wa inaitwa nini, Mkamenyi, hebu tusalimiane tena. Yangu yatakuwa mafupi sana. Kwanza kabisa, tumesoma hii petition yenu, lakini pale kwa kitu kuna mchezo hapo kwa county, na lazima tuseme ukweli, kwa sababu hili shamba liko chini yenu. Kwani ni mwanda wa simu mgani atakuja kukata shamba kama nyinyi hamjui? Hapa ndio iko kizungumkuti. Huyo jamaa amekuja
kukata shamba, nani amempatia ruhusa? Nyinyi ndio mnasimamia mashamba yote ya Taita Taveta. Hati yake ya Mungu hati muindi anakataza wananchi wa Kenya watukufu kupita hapa. Na nyinyi mnakubali yeye tu akae namna hiyo? Mimi sitasema saidi. Lakini nawaomba vile ndugu profesa amesema. Profesa, si hawa jamaa hawajakataa kile tunajaribu kusema. Na mimi nashangaa na nyinyi watu wa Mkameni. Shamba hili letu lote lilenu, alafu nyinyi mnataka ati shamba kidogo. Ingelikuwa the other way round, ule jamaa ndiye angekuwa naomba mumpatie eka 35. Sio nyinyi mupewe 35. Ama namna gani? Haiwezekani ati mimi msichana ambayo nimeweka box akakubali kuja kwangu, nikamzalia, nikalipa mahari, alafu ati yule jamaa ati ambaye sijui ndugu yake ama alikuwa rafiki yake zamani aje aniambie ati huyu dada alikuwa manzi yangu. Itawezekana hiyo maneno? Huyo muhindi aende mahali ametoka. Hata huko ningetaka ufanye investigation. Kama kwa ofisi yako kuna mtu aliweka hiyo document kidogo. Kwa sababu sioni National Land Commission waki extend the lease ikiwa ninyi bado fanyia hiyo hiyo mabarua kazi ya lease. Kwa hivyo we want investigation. Your chief officer also said that he saw the document but he never authorized. You are telling us you never authorized. The governor says, according to you, he never authorized. So who is this that authorized the lease? We need to know. And the professor ameogea vizuri sana. Kama nilikuwa na maki mutihani yako, ningekupatia top grade. Kwa sababu ulipata zote. Now, this is what we want you to do, professor. You also need to investigate how that lease was given. If it was fraudulently given, this is what you should do. First, we try these people to get their 150 acres. That is the first thing we should do. If who you, the one who claims to be owner, in my view, he should be the squatter instead. If the squatter refuses to give consent to that, then you investigate about the fraudulent lease, and then we cancel the lease. Because if it was given fraudulently, it can be canceled. And then all the land will belong to these people. Not 150 acres, but all the land. Tujaribu kufanya hivyo kwa sababu lazima tuondoe mchezo kwa mashamba ya wananchi. Hii mchezo imekuweko. Unajua hii mchezo hii ya kuchukua mashamba ya watu imekuweko miaka mingi. Na lazima sasa tuseme haitaendelea tena. Na kusema haitaendelea tena, lazima kuwe na kitendo ya mtu kama huyu ambaye anakataza watu kuja kwa chaba yao, aone akiondolewa kwa chaba anaweza kurudi kwa India hapa ni kwetu wa Kenya. Na lazima kufanya hivi kwa sababu sisi si watoto, sisi ni watu wazima. Ninyi ndio mlikuwa na hii chaba beleni, Arabu mkawapea condition. Arabu sasa wanataka kufukuza ninyi kwa shamba yenu. Hatuwezi kubali hii. Na mmechagua sisi ndio tuone kwamba maisha yenu ni mzuri. Na hakuna mtu atakuja hapa kutapisha watu, kuwatoa kwa shamba yao ndio aje akae hapa. Hata akiwa na pesa gapi. It is not an issue of money. Is an issue of ensuring that our people are well protected before we can protect those idiots who are coming here. Na ile ingine kwa sababu mimi ni mzee wa Nzara.
uliitwa Wajara. Mwajara. Sasa sikiza mzee akikuongelesha. Wakati watu wanakuja, serikali yote inakuja kusaidia ninyi. Usiambie watu ati wanatumia pesa, tukekuja na nini? Na miguu. Kutoka Nairobi. You need to be humble and polite. Ndio tufanyie ninyi kazi. Au namna gani? Na sasa hiyo nimekuambia kama mzee, si kama kijana. Mimi ni mzee, pengine ni mzee kukuliko. Sawa sawa. Kwa hivyo mkija kusaidiwa, you have to humble yourselves. Msionyeti ati ninyi ni Simba. Simba ya wapi? Mungekuwa mmefanya hiyo kazi. Au namna gani? Namna gani mama, unaonaje hii maneno? Inaeta namna gani? Ni kabisa. Kwani unaogopa Wanzara angekuwa amekatia wewe shamba? Ingekuwa akikuwa na uwezo. Sawa sawa. So that is important. Ile ingine nitasema ni kwamba mheshimu huyu mwanaume anaitwa Mwaruna. Amefanyia watu wa Taita kazi mingi sana. Mimi nimekuja hapa sijui, najua kona yote ya Taita. Hata jana tulienda kule Mwatate. Ni Mwatate au ni wapi kule? Taveta. Huko na shida ingine huko ya mashamba. Na tulienda pahali ingine. Sasa tuko hapa. Kutoka hapa tunaenda pahali ingine. Siku mingi sana tumesurura hii Taita Taveta. Nimeijua hata kushida vile mimi najua Nyandarua kwangu. Kwa hivyo mheshimu yeye. Na amejitolea kufanyia ninyi kazi. Sijaona mwingine anafanya kazi vile Mwaruma anafanya. Sawa sawa. Si ninyi ndio watu wale wanataka hii shamba? Na eti mnasema hamtamchagua? Ninyi wengine wanasema hapa yeye ati kulikuwa. Mkikosa Mwaruma mtapata tabu. Kwa sababu hii makesi ya mashamba tunataka kumaliza bila mbele ya December. Kwa sababu next year itakuwa siasa. Mimi nitaenda kufanya siasa kwangu. Niwachie ninyi Mwaruma afanye siasa na ninyi. Na mimi nauliza ninyi, kwa sababu mmeona ni mtu ambaye amejitolea kuwafanyia kazi, muone bila mtamsaidia pia kurudi kwa kiti, ndio ile makazi ingine ya machamba itakuwa imebaki aendeshe. Tumesikizana hiyo. Kwa hivyo wakati tutatoka hapa, hii ni petition vile mmeambiwa na Mwaruma ti ye mwenye hii chama. Lazima tumuite kwa mkutano Senate, atuambie vile alipata chama, na atuambie kwa county government kama alihogana ndio apewe barua. Na atuambie ikiwa hakuhogana ni nani aliyohonga ndio apewe hiyo barua, apewe title deed. Lazima atasema, even if it is under police escort, atakuja. Sisi tunaheshimu wananchi wa Kenya. Tukienda kwao wafanye vile wanataka, lakini wakiwa kwetu lazima watuheshimu pia. Alafu kwa hiyo mkutano tutakuwa na Minister of Law, waziri wa shaba. I will insist waziri mwenyewe awe huko wakati huo, si representative. Jitayarishe kuja kwa mkutano, na mkuje na yeye ndio tuongee hii mambo, tupate suluhisho. Suluhisho ni kwamba, suluhisho namba moja ni kwamba, ile tuliambiwa na professor, mupate the 150 acres ba pukuswe, mupewe shaba yenu ninyi wenyewe yote. Lakini tuko na mambo mawili ndio tumesema, si ndio? Mkipewa 150 acres mtatosheka. No, not less than 150. Hapana, we must agree. Pengine hatutakuwa na wakati ya kurudi hapa. Kwa hivyo tukitoka hapa, we have to be clear. Pamoja, unakuwa kichwa gumu.
utafanya hii kazi iwe refu sana, ikae hata haitakusaidia, haitasaidia mtoto yako. We are trying to look for feasible solutions. Tuko sawa sawa? Ebu wale wanakubali waweke mkono junior. Ni wanzara peke yake, bado weka mkono. Kwa hivyo, commissioner, try the first alternative of dispute. You know? Yeah, if the foreigner can accept to give these people not let 150 acres, then I would rather that. If he refuses, then we go for the option of taking the whole lot and giving it to them. Yeah.